salaalekumwarahmatullahiwabarakatu habari za saizi wapendwa jina langu naitwa rashid pilingu leo nilipenda nikufahamishe jinsi ya kumtibia mtu mwenye tatizo la kwikwi wiki ni ugonjwa mbaya sana ambao unaweza ukampata mtu yeyote. wii hii nafikiri kwa kiswahili cha ongo wanaita seku seku. Kwa hiyo, mtaambiana kwa ni ugonjwa ambao mtu unaweza ukampata

sasa tatizo la kwikwi ambalo inalizungumza hapa sio ile kwikwi ya kawaida nili Ni kwikwi ambayo mtu anaweza kuipata alafu ikamngangania siku tatu bado anapiga stop. Yaani inatokea kila dakika moja au kila dakika mbili anapiga kwikwi kila dakika mbili ikaenda hivo kwa muda wa siku tatu kwa muda wa wiki moja wakati mngine inaweza ikafika mwezi mzima

kwa hiyo tukufu ndugu zangu dawa ya kuik ni dawa rahisi sana kuik inatibiwa kwa, kwa mti unaoitwa mnyonyo kwa kiswahili chengine mnyonyo unaitwa mbalika kwao ni mnyonyo au mbalika au mbono kwo ni mnyonyo au mbono ama mbalika kwa kiingereza wanaita naona hiyo ukiona ni castor ndio yeye mbono ndio huo mbarika ndio huo mnyonyo unachofanya unachotakiwa ni kuchukua ule mti mti wake mnyonyo upo kama mpapai kwa hiyo toa yale matawi yote bakisha lile jiti jiti lake linafanana na mua lipo kama mua mua una vipingili na mnyonyo pia mti wake una vipingili kwa hiyo unachotakiwa kufanya ukata ule mti wake utakata vifundo vitatu cha juu cha chini na cha kati kwa hiyo utakapokuwa karibu na mgonjwa unachukua maji safi na salama unazibua kizibo kimoja kwa sababu ule mti wa mbono upo kama mua lakini kwa ndani upo wazi kama bua kama bomba la maji uko wazi kwa hiyo utafunua kifundo utakata na kisu afu ukishakata tu hapo hapo tia maji ndani ya ule, ule mbono katika lile bomba alafu mpe mgonjwa ayo maji anywe kwa, kutumia kile kibomba. Tunasema hivyo? kwa sababu ndani ya lile bomba kuna unyevunyevu fulani ule unyevunyevu hiyo unapotia maji mle f ile mgonjwa akanywa basi bi karim mgonjwa wa itakuwa umeokoa na utakuwa umemsaidia na atapona hapo hapo bila karim mara zote mara zote ambazo mimi nimewahi kufanya basi mgonjwa alipona hapo hapo kabla mi sijaondoka yani nazungumza ndani ya dakika kumi na mbili unampa mgonjwa maji kwenye kile kibomba cha mbono au mnyonyo anakunywa na baada ya kunywa tu dakika kumi tu ilekwikwi imekwenda kabisa kabisa binlakarim basi tu wasambazina watu wengine pengine inaweza kawa ukaokoa ndugu yako ukaokoa baadhi ya watu ambao wanapata shida kutokana na tatizo hili la kwikwi msisahau kusubscribe hapo mtakuwa mmenipa na mimi namna ya kuonyesha kwamba tuko pamoja na vilevile vile utakuwa unapata fursa nzuri itakapotuma dawa zingine basi utakuwa nawe unatumiwa taarifa moja kwa moja kama utabonyeza basi ni mimi mtumishi wenu aitwa rashidi pilingu na watakia siku njema bila haita